tunaitanga baby Swiri. Okay, wewe na turudi kitu mnaitananga baby Swiri. Eh. Hizo za ndani jamani. Yeah. Tunaendelea na party yetu ya kucelebrate one and only Trudy Kitui as she is launching a new brand. And again, tunacelebrate our 100k subscribers pale YouTube. Na niko na hapa na gwiji mwenyewe, one and only Steve Simple Boy. Uko vipi? Ami niko mwake mwake bilo puagara. Hii ni mpya Steve. yani mambo ni yenti yenti yani. Okay. Eh. Or is it misemo unatoanga wapi? Amsemo kuna zingine natoa kwa kamusi, zingine natoa kwa kupitia filamu za Kiswahili. Alafu zingine pia na gizigizi zangu pia. Okay, pia unakuja na zako. Yeah. Okay, Steve, tuambie umekuja kufanya nini hapa leo? Ah, sasa nimekuja ku celebrate Trudy. Kwa birthday yake. Trudy tumejuana for a long time. Ni msana mwenye kwa humble, anaelewa mtu, tena ana maringo. Nikimuitaje nakuja. Wakati niko chini wanga tunasaidina vitu mbalimbali. Yeah. Okay, atuambie first encounter yako na Trudy Kitui ilikuwaje? Kwanza nikiwa na my former manager Vaga, kuna wakati tulikuwa tuko tulifanya pale na Obina, nilikuwa namuogopa. Nana. Siku nimemfahamu zaidi. Oh, okay. Lakini sasa pole pole tukazoeana tukakuwa marafiki. Paka saa zingine tunaitanga baby Swiri. Nana. Okay. Wewe na Trudy Kitui mnaitananga baby Swiri. Eh. Hizo za ndani jamani. Yeah. So hivyo tukaendelea. Paka sasa hivi. Alright. So leo tuna celebrate Trudy Kitui sababu ana launch a new brand. Hebu mwambie kitu kutumia ile kamera. Yeah, Trudy, wewe ni mtu wangu, endelea hivyo na usiwe na kiburi, kuwa mwambol na Mungu atakubariki na utafika mbali. Tukishirikiana pamoja mimi na wewe basi tutateka over hii Internet ya Kenya, sio? Okay. Yeah. Okay. Tuambie Steve, ni what's that unique thing? Yani kitu ile ya maana sana unajua about Trudy Kitui? Trudy ni nema kwa ambo na maringo. Ni mtu ambaye ni ukimhitaji, kama kuna tatizo fulani, anakuwa na wewe. Alright. Sasa tuambie expectation yako leo ya hii siku ni gani Steve? Expectations zangu za hii siku nataka ni watu wakuje wa wingi, wakuje wa support Trudy. Yeah. So Trudy ndio number one media in Kenya. Yeah. Okay, kutumia ile kamera ambia Trudy Kitui na pia mafans wako, akitu mafans wa Trudy na mafans wako kitu. Mafan wa Trudy, mwendelee kusupport Trudy. Mafan wangu pia mwendelee kusupport Trudy. Na hivi karibuni msijali kwa Steve Sibombe amekaa kimya kwa nini? Kuna kitu kina hivyo jikoni. So mkati wa pole. Steve Simbaba anarudi tena. Okay. Yeah. Unaweza tuguzisha maybe tujue ni nini iko jikoni? Msijali, hiyo ni bonge la surprise. Hey. Yeah. All right. Yeah. So thank you so much Steve. We are happy to have you and just umekuja acha to have fun and everything will be all well. So thank you so much. Ndio manake. Ndio manake.